Mabishano tofauti ya mjadala huo kati mwa wanamemba wa kamati ya uchunguzi wa kadhi ya upasuaji wa mtu Moba kwa pesa iliyotolewa na serikali ya mkoa Tanganyika yanasikika kwenye redio ya Diwani, hususa redio ya umma ya Moba na redio Marumu inayomilikiwa na mbunge mmoja wa Thamani. Kama watu wamechukua wametafuta kuingiza mpolitike kujifanya kama ni mimi, njoo alifanya ni mimi, njoo alifanya, tunasikia mburuzano wa watu wenye kuwa juu wanaanza kuburuzana. Ilibidi sisi kama vile waliosimamia ile kazi na kujua vile ilikuwa na walioshughulika kuanzia mwanzo paka mwisho, ilibidi tulete mwangaza kwa watu. Ndio maana nilisema kama mwa ile makuta ambayo gouvernement provincial ilitosha ilienda ma département mbalimbali. Mendani ya ile ma département mlikuwa $3,760. Ndio ilikuwa kwa sababu ya kuuza karibira ambayo mimi niko mshuhuda na temui oculaire. Jumla ilikuwa pesa $9,112. Na upande mwingine wa kamati hilo umejeleza namna hiyo kwenye vyombo vya habari. Yeye alisumulia kusema kama pesa iliyotoka ku province $9,112, yeye ameona mo tu $3,760, ndio aliona yeye ile reste yeye akuona. Leo niko najiuliza mimi chef de garde, huyu ni nani kwa kuwa mtangazie planning yote ya nani ya kiraja ni vero nani Moba. Makena onekana sasa sisi tunaanza kutolea ma gouvernement fanye kitu. Mabishano tofauti ya mjadala huo yanasikika miezi miwili baada ya kufanyikishwa kazi na shirika la barabara. Nikiripoti kwa niaba ya Runinga Leo Njoleo, Isidore Kashulo kutoka Moba, Jimbo la Tanganyika Mashariki, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.